Kanatokea poa. Hata ningekuja na laptop lakini itatosha. Very comfortable, unaweza test. Na kwanza naona sitting allowance inatosha watu wanono kama sisi. Na nitaka utesti na hii nione vile unataka. Sit close to. Haiko sawa. Nenda nataka ndogo. Nairobi wapi space kwa wapi kwa hii nyumba? Iko sawa. Tena iko level 2 sawa. Mimi nijaribu kupima. Kumbe uliva. So balance iko. Alisa kufungua. Confirm kila mahali. Hii tunaweza inua hii kitu. Hizi utaingia. Kuinua kuweka nini ndani? Sasa ndani nataka niweke draw. Nataka nikate sample hapa niweke chemba fulani naweza laptop. Iko chonjo. Juu bado unaweza inua but mimi nimependa hiyo nini? Sasa hii tumekuwa wazee. Tupendi vitu juju. Sasa finish. Iko chonjo. Iko smart. Paint sasa imekauka? Hiyo napaka ya juu inatoka fast. Sasa maana na hapa bado inaendelea sura ya kufundisha vizuri. Kuna certain measurement ni ulikuwa unatarajia? Kwa tengeneza huko post ndio maana si ngumu sana kwangu. Post huko ndio mamangu anatokea. Wewe ni Mswahili? Mamangu ni Mduruma, babangu ni Mluya. Ni wa Swahili kama hata kama umekanyaga coast one day. Neno wa coast. Unaona vitu zao. Yes. Tumenona already. Usitupe stress. Asante. Lakini Nairobi umekaa juu. Mimi nimekuja dono 2 years na nilikuwa na hiyo time ya corona ukiikisha. Na time ya corona ndio nilianza kuapia because hiyo time zingine nilikuwa nafanyanga hizi ma receptions countrywide. So nilikuwa naficha sikuwa nafanya hizi stuff hapa. Corona ndio ilifanya ni switch. Ukaba sasa from coast. Kufanya sasa local. Na kufanya local sasa. Lakini imagine sijaipita hapa kama una order. Mungu anajuanga tu maneno yake. I know. That's the thing. That's why model hii iko hapa na. Sasa nikipiga the all black ile kama ile. But hapa tachoma. Ndio nipake clear utashangaa. Nitakuja tuchape story. Nipeke kwa nini zetu za online. Sasa iko chonjo. Utafuta hii. Ni consultant. Tukiwa ni tradition. Very soon nitatafuta ka place. Kuja ucheze kiwewe. Na kupaint zile nini zako? Badua wanafanya.